Mimi nataka niambie majama wanakuja hapa wanatetea sijui Rigiji hapa. Bwana mwache kupatiwa 1000 hapa mnakuja kutetea nani? Rigiji. Bwana huyu Rigiji huyu mmoja huyu. Wakati tulikuwa tunafanya hapa maandamano, Rigiji alikuwa anatuma William Samuel Ruto atufinye hadi kwa ukuta. Sasa mimi nataka niambie William Samuel Ruto popote yako. Huyo Rigiji hata usimu, unaona jana ulimnyima ndege. Sasa saa hii kitu nataka msimpatie hata gari. Huyo jamaa aende na Uber. Kwa sababu ni mjamaa mwenye yeye atumia akili yake. Mimi nataka niambie Rigiji popote huko. Bwana hujafinywa. Nikifika 2026 wewe utakuwa umefinywa hata kuna pale utaenda. Hadi hizo koti za Kenya nasema tusijuna kama mbuta Lukaso. Sasa tu utazivaa. Mimi nataka niambie Wakikuyu, nimesikia watu wengi wanatetea Wakikuyu hapa. Bwana sisi kama Wajaluo tumesimama na Wakikuyu miaka zote. Tulisimama nao miaka tulisimama na wakati wa Kibaki, tukasimama naye tukasimama wakati wa uhuru hapa. Wakati tumesimama nao Wakikuyu, Wakikuyu walikuja wakasaliti baba. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, kila mtu akule kwa mlango ya mama yake. Kwa sababu hakuna saa hii sasa mnatetea tu Wakikuyu hapa. Itafika 2027 Mjaluo atasimama tu hivi. Watasema Ujaluo siji mara hajatairiwa, siji Ujaluo siji amefanya nini. Wataanza kuongea vitu mingi. Sasa mimi nataka niambie Wakikuyu, muende mtafute wenye wametairiwa wasaidie. Sisi hatuna kaja na Wakikuyu. Na Ruto pia anakaja na Wakikuyu. Ruto akokaja na Wajaluo na akokaja na Waluya na Wakamba na Wakale wenzake. Sasa mimi nataka niambie Wakenya popote mko, Wakikuyu hao ndio wamesaliti, ndio wamefanya hii Kenya sasa watu wanateseka. Wakikuyu ndio wamefanya watu hawana kazi, watu watoto waendi shule, watu wanateseka kwa sababu Wakikuyu angekuwa na wakati tulikuwa tunaenda kupiga kura. Raila Amolo Odinga alikuwa kwa ballot. Huyu nani? Huyu jamaa wa bangi. Wajakoya alikuwa kwa nini? Kama mlikuwa mtaki Raila Amolo Odinga, mngepigia Wajakoya kura. Sisi tungekuwa tunateseka, watu wanateseka. Unapata mtu anatembea kwa barabara peke yake anajiongelesha peke yake. Alafu unakuja unaanza kuprotect hapa Kashagwa. Huyu Kashagwa mmoja huyu amefanya vijana wetu wengi wameuliwa. Vijana wetu walikuwa nauliwa kwa maandamano. Kuna watu wengine hawana kazi kwa sababu ya Kashagwa. Alafu mtu anakuja anatetea hapa Kashagwa. Kashagwa wewe hata nimekubaliana ule nini? Governor wa nini? Wa Nyeri. Hataki mambo ya Kashagwa. Na mama shikilia hapo. Kwa sababu wao watu tukishawapatia kiti wanatuachilia. Sasa mimi nataka niambie Kashagwa popote huko, sisi wa Kenya tumeamua raundi. Tafadhali tutembee na William Samuel Ruto kushinda kutembea na Wakikuyu. Tafadhali tupatie William Samuel Ruto, kwa sababu William Samuel Ruto huyu alishasimama na Raila Amolo Odinga. 27 bubbles nani? William Samuel Ruto alikufa na Raila Amolo Odinga. Lakini kitu ilifanya Raila akakosana na William Samuel Ruto. Kwa wakati watu walikuwa nakufa, akakuja akaambia Raila akaamua kurudi chini. Lakini William Samuel Ruto unajua yeye ni mtu akona rongume, yeye anataka watu wazidi kufa. Hapo ndo walikosania na baba. Sasa mimi nataka niambie Raila popote yako, shika Ruto mkono. Ruto amalize miaka zake 10, akishamaliza William Samuel Ruto pia turudishie mkono. Kwa sababu already sisi pia tuko na deni ya William Samuel Ruto. Sababu William Samuel Ruto alishatusaidia. Sasa mimi nataka niambie Kikuyu, kila mtu raundi asimame kwa mlango yao. Msikuje mtuambie sijui mara nini. Na mimi nataka niambie watu wanatetea sijui landlord wa Kikuyu. Landlord Kikuyu anakusaidianga kwa sababu anajua Wajaluo wanapenda kuishi kwa nyumba za pesa mingi. Wewe unafikiria Wajaluo wanaishi kwa nyumba 10,000 na Kikuyu anaishi kwa nyumba 1,000. Unafikiria Kikuyu atabembeleza nani? Sitabidi abembeleze Wajaluo kwa sababu Wajaluo wanaishi kwa nyumba ya pesa mingi. Kikuyu anaishi kwa nyumba ya pesa mingi. Kikuyu atakuwa na pesa. Kikuyu kazi yake anaenda kuishi kwa nyumba ya mabati. Kikuyu hata akona pesa, yeye anaenda kununua Probox. Jaluo yako na pesa anaenda kununua V8. Sasa ndio kwa sababu unaona Kikuyu lazima abembeleze Jaluo. Akifukuza Mjaluo kwa nyumba yake, hakuna mwenye ataishi kwa hizo nyumba za nini? Za mawe. Kikuyu amezoea kuishi kwa kibanda. Kikuyu ni mtu amezoea akikufa anaenda kutupwa Lang'ata. Mimi nataka niambie wananchi, Kikuyu mzuri ule mwenye amekufa ametupwa huko Lang'ata. Huyo ndio Kikuyu wa maana. Lakini Kikuyu mwenye anatembea na mguu, huyo ni useless. Kikuyu mzuri tu mwenye at least tunaona Nuni Ndindi Njoro peke yake.
Nataka niambie nini Njoro popote huko. Shikana na Babu Owino 2027. Sisi hatutaki wazee. Watu wenye wanatembea na makoti na fikiria ni question mark. Hatutaki wazee. Round hii tunataka vijana. Kwa sababu wao watu wametudanganya ni vijana wazee wazee wa. Wao wanadanganywa na mapasta hapa. Wanakuja hapa wanatunyanyaza. Round hii wazee muende mapasta wapigie kura. Wazee ndio mapasta wapigie kura. Na mapasta wapigangi kura. Sasa nataka niambie round hii vijana. Tusimame na Ndindi Njoro na tusimame na Babu Owino. Ando viongozi watatupeleka mbele. Lakini Babu, popote huku sikubali Ndindi Njoro akuwe president. Kwanza chukua, alafu nipatie Ndindi Njoro kwa sababu ukipatia Kikuyu, Kikuyu ndio atakuja kugeuka. Kikuyu ni ule ule tu. Sasa mimi nataka niambie watu. Otek. Mwaje kutetea wa Kikuyu. Ruto bomoa nyumba za Kikuyu hadi tuishi kwa nyumba za mabati. Hata sisi tumekubali kuishi na Wajaluo. Mimi nishaishi kwa nyumba ya Jaluo na ni KDF. Nilikuwa nafikisha hadi miezi 2 lakini anifukuzi. Lakini Kikuyu. Kikuyu jaribu kuishi kwa nyumba yake. Utasema enda pale unaenda. Sasa mimi nataka niwaambie wa Kenya. Mwache kudanganya hapa na watu wanakuja kusaidia Kashagwa. Kashagwa venye ulinua kiti ya vice president. Enda Ruto mwenyewe akusaidie. Usiite wa Kenya akusaidie. Kule ujeuri wako. Kule pesa yenye ulinunua nayo kiti. Kule pesa yako. Na Ruto finya huyo Kashagwa kabisa. Kivuka 2027. Akufe. Tutafute vice mwingine. Leta ni unapigia hiyo kwa